USA Habari TV tunakuletea dunia karibu yako. Napiga hodi kwa berushe salama, nitajongea sare ya babangu, nitaingia nyumbani mwa babangu, nitajongea sare ya babangu. Haleluya, furaha yangu na heri yangu.
Tuombe. Ee Bwana, aliyemaanishwa hapa duniani, umweke katika amani umweke katika amani mwanga pamoja na watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Duniani umweke katika amani ya mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Somo la kwanza. Yeremia alitumwa na Mungu kuwaeleza Wayahudi kwamba mji Yerusalemu utatekwa na jeshi la mfalme wa Babeli. Lakini wakuu wa Yuda walichukizwa na ukweli huo, wakaamua Yeremia auawe. Kutupwa Yeremia katika matope na kuokolewa kwake kunatazamwa na Wakristo kama mfano wa kifo na ufufuko wa Yesu. Ni somo katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 38 aya ya 4 hadi aya ya 6, tena aya ya 8 hadi aya ya 10. Ndipo wakuu wakamwambia mfalme, tukuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa haizofisha mikono
ya watu wa vita waliobaki katika mji huu mikono ya watu wote, kwa kuambia maneno kama hayo. Maana mtu huyu hawatafuti watu hawa heri, bali shari. Naye mfalme Sedekia akasema, tazama, yu mikononi mwenu. Maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkia mwana wa mfalme lililoko katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba. Na mle shimoni hamkuwamo na maji ila matope tu. Naye Yeremia akazama katika matope hayo. Ebed-Meleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, Bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliyomtendea Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi hatakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji. Ndipo mfalme akamwamuru Ebed-Meleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30, toka hapa ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Neno la Bwana. Somo la pili. Waraka huu unasimulia namna watakatifu walivyovumilia taabu na kupata tuzo lao, pia namna Yesu alivyostahimili mateso na kupata utukufu. Uvumilivu wa watakatifu hao na hasa wa Bwana Yesu ni mfano wa himizo katika kulichukua taabu zetu za kila siku tukitaka kufikia utukufu huo. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Wapenzi, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuizarau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi.
Neno la Bwana. Somo la Injili. Bwana Yesu hakuja kuleta amani na raha tu, bali hatuna budi kuvumilia taabu zake. Ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi aya ya 50. Simame sote kwa mashangilio. Ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, nadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Na waambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu 5 wamefarakana, 3 kwa wawili, 2 kwa 3. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Ni kweli. Katika masomo mbalimbali kuyasikia kwa leo, na bahati nzuri wamepasha sehemu pale ambapo wamechota. Ni somo la kwanza la nabii Yeremia, ni waraka wa Ibrania na Injili ya Luka. Wamesema mengi, lakini kuna yale yanafanana. Na katika hayo leo tungependa tuongee kwa kile ambacho wanazoea kusema wale watu wa zamani katika Lingala, Lukuta ikomi laissez passer. Lukuta ikomi laissez passer, yaani uongo inakuwa ni kibali cha mtu apate kile ambacho tukitaka kwa haraka. Upate kwa haraka, na unajua ya kwamba haraka ila baraka. Lakini kwa makusudi mazima
unatenda kitu kama hicho. Tukumbuke ya kwamba uongo mbele ya Mungu ni balaa, lakini ukweli ni baraka. Mithali 12:22. Yaani wale wanaotenda mema ukweli mbele ya Mungu wana baraka tele. Hata baraka zikikawia zitafika tu, ni baraka zako. Lakini uongo utakubeba mbali bila kujua. Acha nikwambie, mama mmoja ambaye amebahatika kuolewa na mume msomi kabisa, lakini mama huyo alijaa kiburi cha ajabu. Alitegemea mali ya mumeo. Majirani wote ni takataka, hana rafiki, hana nini, ni yeye tu. Ameishi hivyo hivyo. Basi mume wake alikuwa mwanafunzi kwenye chuo mbali sana. Alimwacha na mimba, akazaa mtoto mwenye kufanana baba yake bila shaka. Lakini siku moja, wakati mmoja, zile hela ambazo alikuwa akipata zimekatika, akaanza kuteseka. Nitakula nini? Niende kwa nani? Na kila fasi amefunga milango ya upendo, ni yeye tu, mimi tu. Akatamani usiku aseme hivi nikienda, akazaa mtoto wake mzuri sana, hivi nikienda kutafuta viazi usiku, niende kuiba, si nitakula? Ameshika safari yake, akaenda huko usiku na mtoto mgongoni, akaanza kuiba usiku. Mwenye shamba naye usiku akapata ndoto, bana kuibia viazi vyako, naye akaamuka usiku akaenda kuona mama na mtoto. Napata mwizi wangu, anamkimbiza mtoto, akaanguka, mama akaenda zake. Kufika nyumbani, fanyeje? Nikiuliza mtoto alienda wapi, tasema nini? Basi nitamwambia mume wangu nini? Basi tabaki ukimya, niende kuchimba kaburi usiku, nimzike mtoto wangu mule ndani, waongo asiko mule ndani, na akija mume wangu tamwambia kwamba mtoto alifariki, nimemzika fasi fulani, nitaisha. Na mume akaja akachonga uongo wa kweli kabisa, akaurandaranda, akaushona, ukasimama imara. Mume akaja, karibu, habari gani? Hapa kuna kuambia mtoto amefariki. Mwanangu wewe, imekuwaje? Amegonjwa, kafariki, na tumemzika sehemu moja pale, kaburi kwa pale. Mume akazimia. Usiku huo mtoto ameogotwa naye pia, akagonjwa, akaenda hospitalini. Naye bwana naye usiku wakabeba hospitalini, yeko pale ni mgonjwa, mke wake anamchunga. Yule aliyeogotwa naye pia ni mgonjwa pale, hawana habari. Hawa nesi hawa watu wa ajabu ajabu. Sonaka wa mama, kumezaliwa mtoto gani mwanaume, na ule mtoto anafanana fulani. Ndio maneno yao wa mama hao. Na pesa talili napo pia mmoja kaenda, mbona huyu baba anafanana na yule mtoto, inakuaje? Mtoto yule kabisa.
Wale waliogota walipoenda wakula kweli. Huyo mfano kabisa ndio baba mtoto. Mama pale anakalia uongo, anaukalia kabisa. Kumbe huko amemalizika. Lakini mwisho wa safari wakamwambia baba, mtoto wangu amefariki hapo, mtoto wako. Namna gani? Njoo hapa nikwambie. Inawezekana mtoto wako tumemwogota. Mama mmoja alikuwa anaiba viazi usiku. Hajaamini. Baba kaenda akaangalia, kibaya hana kio. Asema ni mtoto wako kabisa, basi mpime damu. Mpima damu sambamba mtoto wako. Narudi nyumbani, mke wangu niambie imekuwaje? Sema ukweli. Hapana, sema ukweli. Hapana, twende kaburini. Twende kaburini. Tuangalie ndani. Wewe peke kuangalia mle ndani ya kaburi kuna mtu, sio mtu. Kumbe mtoto ameogota. Mama siku ile raha ambayo alikuwa nayo ya ajabu kuzaa wengine, akapigwa teke. Nenda zeni, nenda toka huko. Akapoteza raha yote, akahangaika aende kwa nani? Akaanza kulia. Kristo, ndivyo ilivyo wale wasema uongo. Endeni uongo wenu, lakini mjue kwamba kuna siku moja mtapata shida, lakini wenye ukweli watapata baraka. Na ndio ile ambayo Yeremia ameipata katika somo la kwanza. Tumesomewa ya kwamba wamemchukia kwa sababu ya ukweli. Anasema jameni, Yerusalemu itatekwa. Ukweli wake wakauchukia, akatumbukiza ndani ya shimo ili afe. Lakini watu wema wapo, walitetea yule Yeremia asiwe na njaa, wakamuokoa. Yeremia akapona. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ukweli. Ndio msomaji akasema ya kwamba Yeremia sawa vile Yesu Kristo. Yesu kwa ajili ya ukweli ameteswa, akahangaika, lakini kwa sababu ya ukweli Mungu alimtukuza, akafa, akafufuka. Nasi vile vile tukiwa katika ukweli tutafufuliwa. Ndio maana Paulo kwa Ibrania amesema kwamba jameni, muache mizigo mizito munayo, na ile mizigo nyepesi pia achane nayo. Haiwezi kutusaidia kitu chochote. Ni mizigo gani? Si anjegere, hapana. Au unga wa mahindi, hapana. Lakini ni mizigo ile ambayo tukisoma Galatia 5 huenda 19 utakuta pale kuna mlolongo wa mizigo ambayo imesemekana pale karibuni 15 hivi, ambayo ni matunda ya mwili. Ukiambatana hayo hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini ukiendelea 22 na kuendelea pale kuna matunda ya Roho ambayo labda ni 9 wametaja pale. Hayo itakusaidia. Ukizingatia hayo matunda ya Roho, wewe kama vile Yeremia utaokolewa. Hata ukifa utafufuka. Na ndio maana wapendwa, tutengeneze njia zetu tungali hai hapa duniani. Tusingoje. Ni jambo la kutisha kuona kwamba Wakristo wanaishi katika wasiwasi, hawapendani. Ni laana kubwa. Tumetoka wapi? Tunaenda wapi? Dunia Wakristo ni wengi sana, lakini kuishi Ukristo wenyewe
ndio balaa, ndio kasheshe, ndio kasheshe. Wanani wasutwa ni wapagani? Hapana. Wanani wanavalia wenzao nguo ambazo zinaandika maandiko huko, chezea pengine, kwangu ni pagumu. Ni wanani? Ni wapagani? Wanani unakuta kule fulani ameiba, ameshikwa, kwenda kuangalia, unashangaa ni wanani? Ni sisi wale wale tuliobatizwa na kuwapa ya kwamba namwacha shetani na mambo yake yote na vingine vyote, na mfuata Kristo. Vya bongo vya kusema sema, lakini kuishi hakuna. Wakati ni huu wapendwa, ujue kwamba hii ni njia yetu sisi wote, lakini cha muhimu ni kawaida. Hapa ni kawaida, kufa ni kawaida, lakini je, ninapofariki mimi nimeacha nini nyuma yangu? Je, hali yangu, familia yangu itaishi katika usalama? Ni ole mtu akifa ni sikukuu kwa watu wengine, bora amekufa, huku analia, wengine wanacheza wanacheka, ni tabu. Lakini bora uchukiwa na mtu ila mbele ya Mungu ni katika usahihi wangu. Usemeze Kristo. Kile basi tuambatane na ukweli, utatusaidia. Na hiyo mizigo yote ambayo midogo na mikubwa tunayo tunakalia, wapendwa, tutupilie mbali. Usipate fezea saa vile yule mama aliyokosa upendo kwa watu wengine, anakubali mtoto abakie huko huko, hata kusema habari haisemi kwa sababu gani? Amejifunga mwenyewe. Haitakusaidia kitu. Basi tuondekane na mambo mabaya ili tufuate Kristo na njia zake zote. Siku moja tutapata taabu kwetu, tutateswa, lakini mateso yote, yale machozi yote atapangusa Yesu Kristo aliye mwokozi wetu, njia, ukweli na uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyesema mimi ndimi ufufuo wa uzima, nakuomba uweke miongoni mwa watakatifu teule wako. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Mkandama aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tumwombe Bwana. Tusengio tatae dimaro samurwa bana mayo. Tusengio tatae dimaro samurwa bana mayo. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tumwombe Bwana. Tusengio tatae dimaro samurwa bana bayo. Tusengio tatae dimaro samurwa bana bayo. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Tumwombe Bwana. Tusengio
nitoe, maana mimi nakosa pesa. Wandugu mimi nitoe, mimi natoa, maana mimi nakosa pesa. Wandugu mimi nitoeni, wandugu mimi nitoeni, mimi niko uimbaji, nashinda na kuimbia Mungu, lakini nakosa pesa, maana sijui nakosa pesa. Wandugu mimi nitoeni, wandugu nitoeni, maana mimi nakosa pesa. Wandugu mimi nitoeni. Bwana, pokea kwa furaha hizi dhabihu zetu, tunaomba nije tusoma hotuba ya marehemu. Tukaribisha mwambaka Revera Pastor atubwile alamu a marehemu. Karibu. Za kusema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo tuweze kushukuru, liwe jambo baya liwe nzuri, jina la Bwana liendelee kupewa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Familia kama familia imeweza kushukuru kwa wale wote walioacha shughuli zao huko na kuja kuambatana pamoja nasi kipindi hichi cha majonzi. Mungu ataendelea kuwalipa, sisi wenyewe hatuwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila familia ina ujumbe ambao inapenda ikuambie wewe leo. Kabla hatujaingia kwenye ujumbe huo, napenda nikuambia kwamba haya ambayo tutakwenda kusema hapa ni sahihi kabisa. Kama wewe umekuja hapa kwa malengo ya kupeleka taarifa za uongo, nadhani tumefuata Injili. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 unatuambia hivi, waongo waendelee kuwa waongo sana na watakatifu waendelee kuwa watakatifu sana. Amena. Basi agizo la familia kwa msiba huu ni katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi,
mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa taabu. Haleluya. Kifo cha ndugu yetu aliyekuwa ndugu yetu anashabadilisha majina. Kifo cha aliyekuwa ndugu yetu marehemu Mukandama Shabani, familia inasema hivi, alizaliwa na mwanamke, siku zake tuliokanaepuka. Marehemu alijulikana kwa majina ya Mukandama Shabani Juberi, wa jamaa la Wazeba wa Simbi, nyumba ya Mwenesimi, ukoo wa Kalele. Alizaliwa Pasimbi tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka wa 1958. Baba wa marehemu alijulikana kwa majina ya Shabani Batange. Mama wa marehemu alijulikana kwa majina ya Eliza Mukandama, wa jamaa la Babunge Sobe ya Mango wa Kichula. Masomo. Marehemu alisoma masomo kama ifuatavyo: shule la msingi, kuanza somo la kwanza hadi somo la 5. Marehemu alisoma kwa Katanga kwenye shule la msingi maarufu Epe Omo Lobenga. Somo la 6, marehemu alikwenda kumalizia Pakalunja kwenye shule la msingi ambalo mpaka sasa linaitwa Epe Mangati. Hapo akabahatika kupata sertifika. Shule la sekondari premier CO mpaka deuxième CO, marehemu ameenda kusomea pa Bukavu kwenye Institut du Banda. Troisième HP mpaka 5e HP, marehemu alisomea pa Estigo pale Goma hadi kupata brevet. Wakati baba yake alipofariki, hakuendelea na masomo, akarudi nyumbani kuanza kufanya shughuli za kufundisha na kilimo, na kikampatia kipato cha kuendelea na masomo. Akaenda Bujumbura mwaka wa 1918. Alisomea ku groupe scolaire ya Bujumbura maarufu Ambassade. Ilikuwa mwaka wa 1980. Hapo Bujumbura, marehemu Mukandama Shabani Juberi akapatwa na magonjwa, akarudi nyumbani. Mwaka wa 1997 akakimbilia kwenye kambi ya wakimbizi ya Lugufu. Akurejea, ilikuwa ni vocation yake ya masomo, akaanza tena kusoma. Akuwa regulier, alikuwa autodidact. Kwa bahati nzuri akapata diploma d'etat kazi. Marehemu siku zake zote alikuwa mwalimu kwa miaka mingi, takriban fundisha pale alipopata brevet. Alipotoka tu Goma, aliporudi nyumbani akaanza kufundisha. Pia wakati alikuwa akienda kwenye likizo nyumbani, alikuwa pia anajishughulisha na kazi za kilimo.
hali ya ndoa. Marehemu alioa mke mmoja ajulikanaye kwa majina ya Nyashinde Mangete wa jamaa la Batombwe Bashinjila, nyumba ya Bakongwa wa Loongo. Watoto. Marehemu aliacha watoto wawili wa kike. Wajukuu. Marehemu aliacha wajukuu 6, wa kike 5 na wa kiume 1. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya presha na prostate. Familia kwa ushauri wa madaktari ikaamua kumpeleka Kigoma ili kunusuru uhai wa ndugu yao. Jitihada zimefanywa lakini haikuwezekana. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka wa 2026 kifo kikampata na saa 1 ya usiku. Hapa duniani marehemu alifanya miaka 67. Imeandaliwa na familia ya Wazeba wa Simbi, nyumba ya Mwenesimi, ukoo wa Kalole, Katembo Ndilizi. Msimamizi na msemaji wa familia aliyesoma hotuba hii ni Reverend Mabere Kakozi wa kanisa la Mwana Kondoo Undugu Kambini Nyarugusu. Na Mungu atubariki wote. Amen. Mungu. Shikilile papete zona leo. Nilimukanyamanga mwalose watu lirano. Icho tuwatelecha. Uno mwalwa. Au iwe bachi topata ya mzee wetu mbuka etu ya King Enzone ya mtuba. Natenda mwakole manga umu eke. Shike binge birombo china nangabi eke wao. Nabikaribisha binge karibu choto watelecha ubanda naono molwa. Niwechi niomo unuwa imanano ale mwenembuka makamo niki uchi weto chishabani we oba niki ubanchi mwenda mshe oba chieta tatole na byamanga itola tenda ndaka tuikelele bunde yao tenda byamanga ndoka tutu bicho chelecha tu ite ni mocho chelecha mzee twaishi na mzee Mkandama Shabani mwene tumbuka ashile mocho wetu aoba kana sana ashimomone awa rupango kidogo acho tukala choba lunge aingile monumba tunatenda nibo mzee Mungu mwateleche o walimu oya ungira yabato bose nikende chubose iye tungira shietani mondi wela mwalo asode yano wetu matwa o otoyoshika mweko wa mzee wetu inesemba benubo soronge moto ele meno machi yano mai mwapata kidogo ya msunga wata ilishambuka na enge na ondania na kombelecha elitenda nibo chinoche ya plastiki chile mochimira manga wakati yabileno bato bale mwe abite bishile byabo nanga wenda ete yabeni oshike ete maya makao mochi eke benume wechi niomo mboka ronge bochichi bobo inachotoa ite mwene mbuka chike lilianga mwene mbuka wanso shani kambo yanatenda anachotenda nanga tauli kambo basi namona papate zone ta ekeo nike ite mbuka pakome hao bibi Niomo
ndio nimesimama hapa kwa hotuba fupi. Kwa upande wa kanisa, marehemu alikuwa mshiriki wa kanisa Katoliki kama mnavyotuona hapa. Ni kwamba tulimtambua kwa jina la Mukandama Shabani. Marehemu alibatizwa mnamo mwaka 1980. Alibatizwa mwaka huo na kupata kipaimara mwaka huo. Kama tulivyosikia hotuba ya familia, kwa sababu familia ndio inamjua mtu zaidi ya kanisa. Hivyo ilipofika hiyo juzi, tulipata taarifa ya masikitiko kwamba mzee wetu ametuacha. Sasa kama kanisa na kwa ujumla, tunaomba tuweze kumwombea mzee wetu kwa Mungu ili aweze kumpokea na kumweka mahali pema peponi. Tumsifu Yesu Kristo. Niwechi marehemu, tunaomba marafiki wa marehemu wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakapofuka na mauti ingie katika ya milele. Twakuomba umpokee huduma yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu mtakatifu.
huyu ambaye mwili wake utazikwa, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wote bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, muombe Mungu kwa unyenyekevu, Mungu Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao kwa kuomba, zipokee kazi zao njema kwa kuomba. Ee Bwana, muombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Kwa kuomba, Ee Bwana, Kwa kuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu amependa mwita kwake ndugu yetu kutoka mzima, tunauweka mwili wake vile ulikotoka. Kristo amefufuka kwa kwanza kutoka wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho.
mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Naomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Mkumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui utakufa lini. Ni andiko ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa ishara hii tufike kwa amani. Bwana awe nanyi. Amen. Atubariki Mungu Mwenyezi. Amen. Turudi na amani ya Kristo. USA Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.